Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, leo tumesimama mbele yenu kwa ajili ya iftari, kwa sababu tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao una khairi nyingi, mwezi ambao hii Qur'ani imeteremka, ni mwezi ambao watu wengi waliomba dua Mwenyezi Mungu awafikishe, na pia sisi tunaendelea kuomba dua Mwenyezi Mungu atufikishe tukiwa hai na salama. So katika hii mwezi wa Ramadhani huwa tunafuturisha watu wengi wa kusilimu na idadi imeongezeka sana. Tuna takriban watu 200 ambao tuko nao listi yao, watu 200 ambao wanahitaji iftari. Tena ikumbukwe sana, hii sio kama Ramadhani zingine. Wakati huu katika nchi ya Kenya tunakabiliwa na janga la ukame nchi ya Kenya. So hali ya watu, njaa ni mingi katika nchi ya Kenya. Hali ya watu ni koduni sana, sio kama Ramadhani zilizopita. Mvua ilikuwa imetegemewa lakini haikuweza kunyesha, ni mtihani kutoka kwa Allah. So hali ya watu ni nzito. Tukasema kwa ajili ya Allah tuweze kunusuru kila familia, kwa sababu hatutaweza kupatia kila mtu familia mtu watoto wake nini, yeye na bwanake nini, hivyo familia mzima, kila familia tukapanga tupate shilingi 10,000. 10,000 ni maanake shilingi 330 kwa siku. Yani mtu ujue ni iftari yake na anapata nini kukula na suhuru yake iko hapo. So ukipiga shilingi 10,000 kwa mwezi mzima ni shilingi 300 kwa kila siku. So tukaomba na 30 tukaomba kwa ajili ya Allah tuweze kupata hii shilingi 10,000 kwa kila mtu, na tuna watu takribani watu 200 na wanahitaji iftari, na nimeeleza Kenya namna ambao tumekabwa na hii mambo ya jangwa ya ukame. Hali sio nzuri vile katika nchi ya Kenya. So Waislamu, kwa ajili ya Allah, hii ni ombi ambao tumeisukuma mbele yenu. Tumebakisha almost siku 8 kama sijakosea, siku 8 tuweze kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe, na nyinyi pia Mwenyezi Mungu awafikishe mkiwa hai na salama. Waislamu, tunaomba usifanye ubakhiri kumfuturisha mtu. Hatujui kama Ramadhani ijayo tutaipata. Muislamu una uwezo, Allah amekupa shilingi 10,000 mwezi mzima ya kufuturisha mtu, wallahi hauwezi kuwa umepoteza. Ukimfuturisha mtu ni thawabu na chuma. Na hapo hapo ukumbuke pia tuna mayatima huwa tunawapelekea iftari. So tuweze kujitolea kwa ajili ya Allah, ndio tuweze kuwapa hawa mayatima na tuweze kupatia hizi family 200 ambao tuko nazo ni kadha wa kadha wa kadha kwa ajili ya Allah. Na bado watu wanaendelea kusilimu, tena wanasilimu kwa wingi, sio kama zama zilizopita. Wanaendelea kusilimu kwa wingi kwa sababu siku hizi watu wanafunguka. So tunaomba kwa ajili ya Allah, Muislamu una uwezo, Allah amekupa riziki na una uwezo kutoa hiyo shilingi 10,000 ukafuturisha familia moja, toa kwa ajili ya Allah, usifanye ubakhiri. Kama huna uwezo basi toa shilingi 1,000, 2,000, 3,000. Mwingine naye akitoa hivyo tunashikanisha, inakuwa ni iftari ya mtu ya mwezi mzima. Wakitoa watu 10 shilingi 1,000, hiyo inakuwa ni ya mtu mmoja tunampatia, inawezekana anapata iftari ya mwezi mzima. So tuweze kufanya wepesi kwa ajili ya Allah na tuweze kuinusuru dini ya Allah, na Mwenyezi Mungu atanusuru hapa na kesho siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu awastiri, na Mwenyezi Mungu awazidishie, na Mwenyezi Mungu awape afya, na wale wagonjwa Mwenyezi Mungu awape shifa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina Mustafa Abul Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zetu Waislamu, ndugu zetu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa ningependa kuhusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu katika swala nzima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndio anatuelekeza katika mwezi huu mtukufu tena kwa mara nyingine, tukiwa tena ni wazima wa afya, na ni jambo la kumwambia alhamdulillah rabbil alamin. Kama vile ndugu yangu Sheikh Salim hapa amesema kwamba tuna majukumu makubwa sana yaliyoko hapa mbele hapa. Hizi siku zijazo tuna kazi kubwa sana, na hawa ambao tunawazungumzia ni wale ambao wamesilimu. Hizi familia si watu,
familia 200 ambao ndio zinatutarajia ya kwamba waweze kupata nusura hii, ndugu zangu katika imani. Na hali Sheikh Salim amezungumza vizuri ya kwamba njaa iliyoko sasa hivi Kenya ni kubwa, na familia zingine unakuta kwamba mpaka wanalala mpaka njaa mpaka siku 2 siku 3, na kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kufanya hilo, tumeona ni vizuri tuje kwenu tuweze kumpeni hizi habari ili tuweze kusaidiana katika zoezi hili, na Mwenyezi Mungu ataweza kutufanyia wepesi. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na benki ambayo ni Baitul Mal, na Baitul Mal hii hawa watu wa kusilimu walikuwa wanapewa kitu kinaitwa Mualafatul Qulub. Mualafatul Qulub ni kule kuwezeshwa watu walioingia katika dini ili kuweza kudhibitisha nyoyo zao katika imani au kuziweka imara katika Uislamu. Sasa sisi hatuna Baitul Mal, tunawategemea nyinyi ndio Baitul Mal yetu kwa sasa, na tusipokuja kwenu hakuna watu pahali pengine tunaweza tukaelekea, na majukumu haya ni majukumu ya Waislamu. Mwenyezi Mungu wakati alipokuwa anazungumzia wale wanaokadhibisha siku ya kiyama, alizungumzia watu aina mbili. Alizungumzia mayatima na akazungumzia maskini, kuwalisha maskini. Kwa hivyo katika jukumu la kuwalisha maskini, hali tuliyokuwa nayo sasa hivi Waislamu ni kubwa na ni nzito, inatia huruma Waislamu. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmeona hali iliyoko sehemu za Northeastern na sehemu zinginezo, sehemu za Coast na sehemu zinginezo. Hata huku unakuta kwamba hata wale wangekuwa na uwezo wa kuwapa support watu hawa, haiwezekani tena. Alafu tena kuzidisha sana ni kwamba hawa watu wa kusilimu wana shida kubwa sana ambayo huwa inasababisha kwamba wanatengwa na jamii, wanatengwa na familia. Kwa hivyo unakuta kwamba kama hawa wapi ambao wamesilimu sasa hivi, wengi wanalalamika kwamba wametelekezwa, wengi wamefukuzwa mpaka kazi zao ambazo walikuwa wanafanya, wengi wamefukuzwa mpaka hata vibarua ambazo walikuwa wanafanya, kwa sababu kisa tu kusema Mwenyezi Mungu ni mmoja, na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wanafukuzwa mpaka kazi zao. Hao watu wanatuangalia, tutawafanya nini sisi? Hatuili wakati hatuna uwezo ndugu zetu katika imani, ni tuje kwenu tu kama kipindi kama hiki tuweze kusaidiana katika zoezi hili, ili tuweze kusaidiana kwa watu hawa angalau waweze kupata nusura. Na kama vile Sheikh Salim amesema kwamba kwa mwezi mmoja shilingi 10,000 kwa familia moja, angalau waweze wasije wakakosa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu kwa siku zijazo atawafungulia kheri zao, lakini kwa mwezi huu unaokuja, huu mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu aweze kuwafanyia wepesi na tuweze kuwafanyia wepesi na sisi uwezo ambao Mwenyezi Mungu ameweza kutupa, ili wasiweze kuwa na njaa na wasiweze kusumbuka ndugu zetu katika imani. Kwa kadri ya uwezo huo, kwa kadri ya uwezo ambao Mwenyezi Mungu atakuwa amewajalieni, tuweze kufanya zoezi hili na Mwenyezi Mungu ataweza kutufanyia wepesi. Hawa ambao tunazungumzia ni wale wa kusilimu. Pia tunashughulika na mambo ya mayatima, na hali yenyewe kama hiyo Waislamu ambao tunasema ndio kama hii inavyoonekana na vile inavyosikikana. Kwa hivyo tunawaombeni kwa heshima na taadhima tuweze kufanya zoezi hili, na Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi na atatuongozeni zaidi katika njia nyooka. Wale ambao familia zao na matatizo, Mwenyezi Mungu aweze kuwakidhia mahitaji yao, na aweze kuwatimizia haja zao zile ambazo zinawasumbua katika majumbani mwao, au katika maishani mwao, au katika afya zao. Wa bihaki Muhammad wa alihi tahirin, walhamdulillahi rabbil alamin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلى سام هذه شكر إسكاله الله يكون كان نكينا مسلمين لو من استعمل هذه شكر إسكاله. ولا لما أنت ورتينا أنت أجنا هاي بشير رمضان هاي نقص صعوطة وقت يلا إن جحيجة وحنا دوينا ولا ليال بعد ما غشان ولا لين وحي كهذيل أفور الله بهنيا هاي الماء معان أفورنا dad soo mu'alafatul qulub al afuriya wala afurkaas alla idinkaga baahan yahay. Waqti kasta Ramadaanka la gaaro waa idin soo hor istaagnaa. Maanta ayaan doonaynaa inaan bilaawno ilaa Ramadaan kowga laga gaarayo waa wadaynaa, ilaa Ramadaan ka dhamaanayo waa wadaynaa. Marka walaal afurkaas alla idinka baahan yahay waa sadaqatul jaariya oo Ilaahay hortiisa geysanaysaan. Mar horeba waad la bixi jirteen, haddana waad la bixaysaan, Ilaahay idinkiisa la bixaysaan. Rajada Ilaahan ku leenahay waad aragtaan xaaladda adduunka sida ay noqotay, abaaraha wadanka dhacay waad aragtaan, gaajada wadanka jirto waad aragtaan. Walaalayaal idinka ayaa idin soo bandhignay, Ilaahay dirsan idinku soo bandhignay, sadaqadaas alla idinka rabaa. Wixii aad la baxdeen hoos akhrisan Allah idinka dhigo, wixii Allah hartaan Allah idin barakeeyo.
عمرين الله بركة وريين الله بركة حولين الله بركة أولادين الله بركة والدين ذنوب هذا الاثنين بالله ونحرسته مسلمين تقول بك الله عافية هو عافظ من الله وزيست وبارك الله فيكم عن ليناي وإذا سوينا ولا رمضان كنتان لقارن waxaan doonaynaa maalinta ramadaanka uu ku yahay wixii aan la baxday inay muslimiintu ku afuraan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, peace and blessing be upon his final messenger to be sent to the mankind, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As you know, brothers and sisters in Islam, we are heading, we are almost 10 to 7 days, 8 to 7 days to the holy month of Ramadan. And this month of Ramadan is the month when the Quran was revealed to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And this month has a lot of blessing. And as you know, as normally in each and every year, we normally feed around 200 families of those people who have embraced Islam. And as you know, right now here in our country, Kenya now, there's a lot of drought. And when there is drought, there's no food. So if you go to the northern parts of Kenya, you see that the camels, the goats, and the cattle are dying because of hunger. So we have arranged that there are many families. There are even more than 200. There are almost 300 something. But we have selected 200 families who would like to feed those people in the holy months of Ramadan. What we have calculated, we have seen that one family, a ration for one family, or the food for one family, is going to cost around $100. That is 10,000 Kenya shilling. And if you count by the days, for that days, that person is taking around 330 shilling per day, because it's 10,000 shilling. If you divide by 30 days, it will come 330 shilling per day. So what we are saying that those family, if you can be able to feed one family, and you know, when you give someone food during the month of Ramadan, you give him water, then you know that is sadaqah tujariyah, and you'll got it when you go to Allah subhanahu wa ta'ala. So brothers and sisters, we are asking you, before we start or we commence the month of Ramadan, we need you to contribute. Maybe we want to contribute for one family, for two family, three family, the one you can. You are not equal in Islam. There are people who are in the higher level, where they are well up, have money. You can feed about five, then you can feed five. You want to feed one, you can feed one. If you don't have that $100, you can give $50. And then another person can give $50, so that money, when you collect it together, we go and buy food for each family. And you know, every year we do this noble cause. We normally do it every year. And this year it's just the same, but this year I see the numbers is too high. So let us try our best. We feed those families, because these are people who have reverted from other religions and came to Islam, and they don't have other brothers or sisters. We are their brothers and we are their sisters. So please, we ask you to donate the way you can. You can donate. We can ask you. Can you donate even sadaqah tujariyah or your parents? Maybe you can feed about 5 people or 3 people. We are going to appreciate. So we are together and we pray for you. Those people who are sick, may Allah heal them. Those people who doesn't have any work, may Allah bless them, and they got so that they can get work and start working, so that they can help this deen of Allah to grow to more and more and more. So we leave it there, and we will be talking every day about this noble cause. We are not going to
to delay anymore, because the days are, there's only a few days we go to the month of Ramadan. And how do you think if someone is in Ramadan and he doesn't have anything to eat in the evening? That is it's a very serious thing. And we all normally we have yatimas. We have those orphan school. We normally take food to them several times during the month of Ramadan. So remember those orphans, and remember those people who embrace Islam, and they need your help, and the help is needed now. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani zimfikie nabii wa umma, mwisho wa anbiya, nabii ambaye ametimilizwa kwa ulimwengu wote, nabii ambaye ndio ataombea wanadamu shifa, siku ambaye ni siku ngumu, ambaye ni siku ya malipo, siku ambaye baba atamtoroka mtoto wake, mtoto atamtoroka mama yake, sio siku nyingine, ni siku ya malipo, the day of judgment, ambao tutahudhurishwa na Mwenyezi Mungu katika uwanja wa hukumu, si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rehema na amani zimfikie za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye na nyumba yake na masahaba zake na sisi ambayo tumemfuata hadi siku ya mwisho. Siku nyingine njema tumekutana hapa katika jiji la Nairobi, uwanja wa Jacaranda, ambaye ni uwanja ambaye ni famous sana. Ilikuwa ni uwanja famous sana katika mambo ya politics, lakini sisi hatuongei politics, tunaongea mambo chakula cha moyo, ama ya kutengeneza moyo, ya kutengeneza roho. Kwa hivyo tuko hapa na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie nchi yetu mvua, kwa sababu kuna kiangazi, na tumuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio, hii mali yote ni yake, kila kitu ni chake, mvua ni yake, na tunamuomba atuonee huruma ili mvua iwe kuweko. Mvua ikiweko chakula inapatikana, mvua ikiweko wanyama wanakula, wanatoa maziwa, tunakula nyama zao. Kwa hivyo hiyo ndio maombi tunaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni Mola wetu na anatusikia na anaona na atatufanyia. Inshallah mvua itanyesha inshallah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni jioni nyingine tumekutana katika viwanja hivi, na hapa huwa tunasema tunakuja hapa kufundishana maneno ya Mwenyezi Mungu na kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake, na si ati sisi ni wajuzi sana, tunajua sana, hapana. Pia tunafundishana tu mambo ya dini ya Mwenyezi Mungu. Haitaki haraka na haitaki mbio, inataka polepole katika hali, na Mwenyezi Mungu amekubali watu waweze kushauriana na waweze kufanya mashauri pamoja. Kama tunaongea mambo ya Mwenyezi Mungu, basi tunaambiwa malaika huwa wanakuja, wanaweka kivuli pale. Pahali kuna watu wanaongea mambo ya Mwenyezi Mungu ni tofauti na pahali kunaongewa mambo kama ya politics kama vitu vingine. Wakati mnaongea mambo ya Mwenyezi Mungu, basi inasemekana malaika wanakujaga, wanaweka kivuli pale mpaka wakati mtakapomaliza mkutano wenu, kwa sababu mnamuongelea yule ambaye ametuweka uhai, ambaye ameshikilia uhai yetu na ameshikilia uhai wa kila kitu. Kwa hivyo ndugu yangu, mimi naitwa Sheikh Hassan Karioki, na mimi ni Muislamu kama Adam, kama Nuhu, kama Ibrahimu, kama Musa, na kizazi chote cha Ibrahimu, na kama Yesu, na kama Muhammad. Sijui unaitwaje kaka? Mimi naitwa Ibrahim. Ibrahim nani? Natumianga hiyo. Moja tu. Haya, sawa Ibrahim. Sasa Ibrahimu, swali gani leo jioni ya leo umeweka ambaye ama ungetaka kutuuliza sisi Waislamu? Ananiuliza dini, lakini naomba tupite, ushapita hapo. Niingie kwa swali yenye ngoja kidogo, sijapita hapo. Najua saa zingine kompyuta inaingia virus, unasahau kitu moja. Kweli nilikuwa nimesahau hiyo. Mimi nimesema mimi ni Muislamu na nikajieleza. Na wewe ni nani? Wewe ni Mkristo, Muislamu, Buddha, Shinto, pagani, Bahai, yako ni gani? Mimi sina dini. Wewe huna dini. Kwa hivyo wewe unaishi tu? Mimi siishi tu, lakini najua Mungu yupo. Unajua Mungu yupo, lakini dini ndio huna. Okay. Haya, lete swali lako. Sitaki kwenda deep ya zaidi ya hapo. Sawa, asante sana. Naam. Leo hatutaingia kwa Biblia, lakini tutakuwa na nitataka tukue neutral sana. Najua nimekuwa si mara ya kwanza
kujikuta hapa Naam. kujanga na wakati. Naam. Sasa najua hamu yenyu kukuja hapa, Mungu amewezesha ili mfike hapa, mkuje mpeane Injili na muweze kuambiana uwezo wenyu vile mnajua ufalme wa mbingu. Na tukiangalia tena sana, tunajua wengine pia wako mahali, hata ukienda huko kuna wengine hapo Wakristo wamekaa hapo tena wanafunzana. Sasa unapata kuna watu wamebaki wakijiuliza sasa wapi ni wapi. Sasa ndio maana nimekuja na hizi swali tatu. Ya kwanza inakuwa hivi, nyinyi sasa tuseme ni nini mtaniambia ya kunionyesha Uislamu ndiye njia ya kutembea? Asante sana. Sisi tunaongozwa katika Uislamu, tunaongozwa na kitabu kinaitwa Qurani. Kitabu cha Qurani kiliweza kupatiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika karne ya 6 pale katika mji wa Maka. Akapewa hiyo kitabu, na hiyo mwongozo wetu tunaongozwa na kile kitabu. Kwa hivyo sijui kama umeshaikiona ama umeshaisomewa. Ninayo, naisoma kila siku. Unaisoma? Unaenda kuifungua. Asante sana. Sasa tunaangalia Qurani inasemaje. Qurani kwanza, Qurani inaeleza huyu mwanadamu huyu mwanadamu ni vipi, mwongozo wake kwanza itakuwa vipi. Kwanza tunaanzia pale mwanzo kabisa, Qurani 15:26. Tuanze pale mwanadamu ameanzia pale, ndio tukuje hivi tukipanda. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu unaotoa sauti unapogongwa, unaotokana na matope meusi yaliyovunda. Ndio hapa tunaambiwa Mwenyezi Mungu aliumba mwanadamu kwa udongo tena mweusi. Tuna mwanzo wetu pale katika kuumbwa. Kwa hivyo mwanadamu baada ya kuumbwa, Mwenyezi Mungu alifanya nini? Ama alimwambiaje? Ama aliweka nini ili mwanadamu aweze kuishi katika hii dunia? 76 aya ya 2. Oh, 76 Suratul Insan. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Naam. Azia hata moja tu ni sawa. Hakika ulimpitia binadamu wakati mrefu katika dahari. Kwanza mwanadamu, wewe ndio kiumbe cha mwisho kabisa kuumbwa katika hii dunia. Ilipita wakati mrefu sana. Mungu ameshaumba dunia, ameumba kila kitu, ameweka. Mwanadamu bado hayuko katika dunia. Malaika wako, majini wameumbwa kabla sisi, na mwanadamu alikaa muda mrefu sana, mwanadamu hajakuja hii duniani. Hakuwa kitu kinachotajwa. Mwanadamu hakuwa kitu kinatajwa, hata alikuwa hajulikani kama kuna kitu kama hiyo. Binadamu ndiye kiumbe cha mwisho kuletwa duniani ulimwenguni. Tunaambiwa mwanadamu ndio sisi ndio watu wa mwisho kuja katika hii dunia. Kabla hatujakuja kulikuwa na majini wameumbwa, malaika wameumbwa, mbingu zimeumbwa, kila kitu kimeumbwa, maji, miti, ndege, wadudu, nini, kila kitu. Na kwa hakika tumemuumba mtu kutokana na mbegu ya uhai iliyochanganyika. Endelea. Ya mwanaume na mwanamke. Ndio. Ili tumfanyie mtihani kwa amri yetu na makatazo yetu. Kwa hivyo tukamfanya ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Hakika sisi tumemuongoa, tumembainishia njia zote mbili hizi. Mwenyezi Mungu ameweka njia mbili. Njia gani na gani? Kuwa hii ndiyo ya kheri na hii ndiyo ya shari. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu baada ya kuumba sisi wanadamu akatuwekea njia mbili. Hii ndio, ukifuata njia hii ina heri, ukifuata hii njia nyingine ina shari. Kwa hivyo hii ya heri itakupeleka paradise, hii ya shari inakuingiza katika moto wa jehanamu. Unanielewa mpaka hapo? Naenda tu pole. Sasa huo mwanadamu ambaye aliumbwa mwanzo, baada ya hayo nini Mungu alimwambia ama alifanyaje na yeye? Qurani 2:213. 1:13 nafikiri. 2:213.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki alikuja nayo Nabii Adam. Tunaambiwa watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja naye Nabii Adam. Kisha wakaitirafiana. Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema na waonyao. Unaona, baada ya watu kuitirafiana na waliletewa na Adam dini ya haki, wakaitarifiana, Mungu akaleta manabii kuwarudisha katika ile dini asilia yao ya dini ile ya kwanza ya haki. Dini hiyo ni gani? Qur'an 3:19. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Nasemaje? Bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Bila shaka, bila wasiwasi yoyote, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Qur'ani 30:30. Utanisome nimalize, alafu sasa nikupe chance. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Yaani unaambia uso wako huo unaelekea kwa dini iliyo sawa sawa. Dini ni mingi duniani zimejaa, lakini unaambia uelekeze uso wako kwa dini iliyo ya sawa sawa. Endelea. Ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu. Kumbe watu waliumbiwa katika hiyo dini, Yaani dini hii ya Kiislamu. Endelea. Inafikiana barabara na umbo la binadamu. Endelea. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo dini iliyo haki. Lakini watu wengi hawajui. Tunaambiwa hii Uislamu ndio dini ambayo ni ya haki, lakini watu wengi katika dunia hawana habari. Sasa hii dini, nikimalizia andiko la mwisho, hii dini ilitoka wapi? 22:78. Ndio nimpatie mic. 22:78 al-Karim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umoleo bora. Wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Kwanza tunaambiwa hii dini tuko ndio dini ya Ibrahimu. Endelea. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko. Kwa hivyo dini ya Uislamu ni Mwenyezi Mungu ameita Uislamu. Nafikiri baka hapo nimekuelezea. Haya, mike ni yako. Sawa, naona mnazidi sana kuingia kwa hizo ni sawa, asante, nimepata. Lakini niongeza swali lingine inajiuliza, unajua hii ni Qur'an. Na Qur'an nilikuwa nataka kitu inakuwa central. Inaongea hii na hii. Inaweza sema hii Wakristo wasomi hiyo. Sasa naweza sema Muhammad ilikuwa founder ya Uislamu. Anapoandika hii Biblia, juni yeye peke yake ndiye aliandika hii kitu. Muhammad hakuandika Qur'an. Yeye ndiye alikuwa hakuandika, ni kuteremshiwa, aliteremshiwa. Kusema alikuwa inspired, ndio alikuwa inspired. Yes. Yeye ndiye alisema kila kitu yenye imeandikwa. Na hata kama waandishaji walikuwa wanatumia, lakini ni yeye ndiye alikuwa anapea. Yeye, sikiza, chain of narration ama ya kitabu kinatoka kwa Mungu, malaika anapewa, ambaye ngoja kidogo, ndio nakwambia, inatoka kwa Mungu kitabu, inapewa malaika, analeta kwa nabii, na ikileta kwa manabii, nabii naye anapea watu. Unanielewa? Hivi ndivyo kitabu inakuja. Sasa ni sawa, siwezi kinikia. Nilikuwa nataka niulize sasa, hapo alipea nani akaandika hizo maneno, na sitaki niingie hapo. Nataka niende ya pili, swali yangu ya pili. Sasa niseme mimi ni Mkristo. Asante. Na nyinyi ni Waislamu. Usiseme wewe ni Mkristo. Mimi ni Mkristo, wewe ni Muislamu. Kwa hivyo si kwamba hauna dini, una dini ya Ukristo. Okay, acha niseme hivi. Mimi ni Muislamu, wewe ni Mkristo. Kwanza wewe huna dini. Wewe kwanza kitu ulipoingia mara ya kwanza nilisema sina. Wewe ulisema huna dini. Ukasema you are not a Christian, you are not a Muslim. Na tukakubaliana vizuri. Sawa, tuseme hivi. Kwa hivyo huwezi kumtetea Mkristo na wewe si Mkristo. Mkristo anafaa kujitetea yenyewe na Muislamu anafaa kujitetea mwenyewe. Na dini sasa hii tuna dini na mtu ambaye hana dini. Yaani anajua kuna Mungu. Anajua tu kuna Mungu lakini yeye dini hana. Ndivyo alisema mara ya kwanza. Swali yangu bado inakuja hivi.
ni nini inaitwa fundamentals beliefs wa Waislamu ni nini? Fundamental beliefs za Waislamu ni nyingi. Ya kwanza ni kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni ngapi? Moja. Ya pili ni kuamini hata siendi huko nitakuja huko. Hiyo umeshasoma, sinasikia hata unazitaja taja hapa zile umesoma Qur'ani ile uko nayo. Kwanza kitu ya kwanza ile principle ya kwanza ni kwamba ujue Mungu ni moja, ambaye hazai, hakuzaliwa, hakuumbwa. Yeye ndio muumbaji na yeye ndio uliumba kila kitu, na hakuna Mungu mwingine, na si watatu na si wawili. Yeye ni peke yake, wala hana msaidizi yeyote. Naomba mwalimu some aya hapo kwanza. Kwa jina la Mwenyezi. Nasoma ni aya gani nasoma? 2285. 2285. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake. Na Waislamu pia wameamini hayo. Kabisa. Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu. Na malaika wake. Na malaika lazima uamini malaika wa Mungu. Na vitabu vyake. Na vitabu zake uamini. Na mitume yake. Na manabii wote uamini. Na hao Waislamu na mtume wao husema hatutofautishi baina yoyote katika mitume yake, wote tunawaamini. Na husema si tumesikia na tumetii, tunakuomba msamaha Mola wetu na marejeo ni kwako. Unaona vile imeeleza vizuri. Sisi Waislamu tunaamini kila kitu ambaye Mwenyezi Mungu nimetajwa pale majina yao, malaika, vitabu, manabii, na hatutofautishi manabii tukasema huyu tunamwamini kama na huyu hatumwamini. Unaona? Sasa hivyo ndivyo inaeleza. Nataka nimalize hiyo swali niende kwa wengine, najua wengi wako na nafasi. Wewe uliza yako mpaka ishe. Wengi watakuja baadaye. Nauliza hivi. Nikiamini hizi zenye imesomwa hapo, nasema ile hiyo ni sawa? Nasoma wapi? 2285. baada ya kutamka shahada? Sasa hii bako kutamka shahada, kwa sababu utajuaje haya maneno kama wewe ukitaka nikuuliza swali ndogo. Kwa mfano uko nyumbani unataka kuoga, sawa? Umeacha maji kwa mlango na umefunga mlango, umeingia kwa bafu, utaoga? Hutaoga. Kwa hiyo mpaka maji ingie wapi? Sasa niambie nifanye nini? Nimeamini. Ukiamini kuna Mungu mmoja. Ndio kushahadia hiyo. Tumeamini kwa malaika wake. Naam. Tumeamini kwa watume wake. Tumeamini yeye akona nguvu na yeye ndiye aliumba kila kitu. Tumeamini haya. Sasa ni nini? Unajua hiyo ni shahada ile ya kusema naamini Mungu hakuzaa, si hiyo ndio unamaanisha? Sio hiyo. Hiyo shahada inasema hivi. Ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Ashhadu na shuhudia an la ilaha, ya kwamba hapana mola illa lahu, apasaye kuabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Wa shahadu, na nashuhudia anna Muhammadun, hakika Muhammad rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo tu. Hiyo ndio Uislamu. Sasa mtu nikisha amini hiyo ni kusema, na ni kama ni kubeba Biblia unasema naamini, ni kuamini kisha unakiri kwa ulimi wako, unakiri sini hiyo moyoni. Yes, kisha unatamka kwa ulimi wako. Sasa ndio nimeuliza nikishafanya hiyo nitakuwa nimekaa nikijua mimi ni Muislamu ama kuna kitu kingine? Utakuwa wewe ni Muislamu kwa sababu wakati ulijienroll nursery school, ulienda nursery school ukiwa mdogo, uliofanya nini? Ulienda shule ndio ufanye nini? Ndio nipate akili, upate elimu, nipate hiyo elimu, kwa sababu ulikuwa hujui hata kuhesabu, hujui hata kuandika ABCD, hujui kuandika 1 2 3 mpaka 10 ulikuwa hujui. Kwa hivyo ukienroll katika Uislamu unaenda unasoma ili ujue hiyo kitu unasoma ni kitu gani, ili mtu hawezi kukudanganya akwambie hivi ama hivi, unaisoma. Ndio unaona watoto wetu tunawapelekaga madrasa ili wanasoma. Mtoto wa Muislamu huwezi kumpeleka hivi hivi,
Mtoto wa Muislamu anaweza kukuchallenge vibaya sana, kwa sababu yeye ameenda amesomeshwa dini, anajua hii ni makosa, hii ni right na hii ni wrong. Unaona? Sasa ukiwa umeingia katika Uislamu, huwezi jua kitu right, kwa sababu tuseme kwa mfano ulikuwa unakunywa pombe. Ukiingia kwa Uislamu, kama vile unasema wewe unataka ukae hivyo hivyo, utarudi tena kwa baa kunywa pombe? Hautarudi. Kwa nini usirudi? Nimekuja kujua pombe ni mbaya. Umekuja kujua ni mbaya. Sasa katika Uislamu ndio naenda unafundishwa mambo na namna ya kuishi, mila za Kiislamu zinasemaje. Na baada ya kusilimu lazima ufuate nguzo 5 za Kiislamu. Uswali. Kwa hivyo baada ya shahada kinachofuata ni swala. Baada ya hapo kinachofuata ni kuna zaka, kuna kufunga mwezi wa Ramadhani ambao ni siku kadhaa zijazo, kama wiki moja ijayo, mwezi mzima, siku 30 au 29 kufunga, kuanzia machweo mpaka kucha, wakati kunapokucha na wakati kuna chwea, na kwenda kuhiji, lakini kwa mtu aliyekuwa na uwezo. Naona hizo ni nguzo, hiyo ni nguzo za 5 za Kiislamu. Hiyo lazima usisome uzijue, na kutoa lazima usome. Na kutoa zaka kama huna uwezi toa zaka, kama huna hata kitu ya kujisaidia naye, hata wengine hata ujui hata utakula nini. Wale wanatoa zaka ni wale watu Mungu amewanemesha, wako na mali, wanatoa zaka mara moja kwa mwaka. Hiyo zaka anatoa kwanza, anaanza na kwao, anaangalia nani maskini hapa kwetu, hapa katika familia, anaona ni fulani, anampatia hiyo zaka, naye huyo anaenda anaweka biashara, naye pia atakuja kuwa na uwezo, naye atatolea mwingine. Baada ya hapo, kama ikitosheka nyumbani, anatolea maskini na mayatima na wajane. Unaona sasa, hivyo ndio Uislamu iko. So lingine, naam. Sasa okay, kabla tupite hiyo. Naam. Sasa dini ni kuenda kanisa, dini ni kwenda muskiti na kuenda hizo sala saa 3, 7, 9 hivyo, ama dini ni kuamini na kutenda chenye Mungu anasema? Katika swala, wakisikia swala uwe ni vitendo vinafanywa kule msikitini. Kwa hivyo hakuna ibada bila vitendo. Ndio bwana tukasema ya kwamba imani bila vitendo imefanyaje? Kwa hivyo swala pamoja na kuna maneno, lakini ndani ya msikiti kuna vitendo. Ina maana unaweza kuswalia msikitini, kama msikiti uko mbali unaweza kuswalia nyumbani, lakini kuna vitendo ambavyo utasomeshwa ya kwamba sasa hivi unaenda unasoma hii, umesimama, unaenda kwenye rukuu, unaenda kwenye sujud, ni vitendo ambavyo vinavyofanywa. Sasa dini umeelewa vizuri? Kwa hivyo dini ni imani na vitendo. Imani na vitendo lazima zishikane zote mbili. Asante. Sasa inanileta kwa swali ya mwisho. Niseme sahihi, nimeenda nikahubiria Wakristo na wakakuja wakaamini tuko na Mungu moja, Mungu mwenye kuna nguvu, hakuoa, hana mtoto, wako hivyo hivyo, watume wake, malaika wake, ni wake, si malaika Mungu. Sasa kuna sheria inawalazimisha wafunge hiyo kanisa waende msikitini, ama hiyo kanisa wanaweza fuata tu zile vitu zenye zimeandikwa kwa Qur'an? Sasa unajua, ukiongea nao uwaeleze, sasa unaeleza maana ya Uislamu na uzuri ya Uislamu, sio wakakubali. Tuachane na Uislamu. Ngoja kidogo. Tumeamini hii ni ukweli. Sasa tutumie tamu ya ukweli. Ukweli. Pia binadamu waliumbwa na Mungu, wakaekewa hapa duniani na sababu, na sababu ni kutii na wajue Mungu ni hivi hivi. Sasa tuachane na Uislamu. Sasa chenye tunaangalia ni kutoa watu wa hali yenye hawajijui, wakuje wapate elimu, wapate kujua njia yenye wanafaa watembee. Sasa nimeenda nikawaambia hiyo njia ni hii. Hii na hii mnafaa mfanye hii na hii, mkue hivi, mkue mkiamini hivi na hivi, na wakasema ni ndio. Kumbe tulikuwa tumepotoka, hatukuwa tunajua njia. Sasa swali ndio likakuja, lazima sasa wafunge hii kanisa waende msikitini, ama hizi sheria zote, hiyo ukweli inaweza fanyika tu hapa? Sasa unajua wale ni watu wa imani nyingine.
Na reaction yao kama mimi Muislamu siwezi jua watareact namna gani. Unasikia? Wewe utaambia kwamba njia ni hii na hii na hii. Na katika Uislamu hailazimishi mtu awe Muislamu kwa sababu Qur'ani imetukataza kabisa kulazimisha mtu awe Muislamu. Qur'ani 2:256. Huwezi kulazimisha wawe Waislamu. Hata ukienda kuwahubiria hiyo, huwezi kulazimisha wawe nini? Waislamu, kwa sababu dini imekataa. Mpaka Uislamu unatoka kwa roho ya mtu yeye mwenyewe. Kama hata sisi tulisilimu na tukulazimishwa na mtu. Waingie kwa hiari yao. Hiari ya mtu. Na hakuna ukweli bila Uislamu. Yaani huwezi kutenganisha hizo vitu viwili. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini. Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu. Basi anamkataa shetani na akamwamini Mwenyezi Mungu. Bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu kisichokuwa na kuvunjika. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusikia, mwenye kujua. Unasikia maneno hayo? Hakuna kulazimisha mtu awe Muislamu. Yeye akitaka kuwa Muislamu atakuwa. Kwa mfano hata wewe ukasilimu uwe Muislamu, huwezi kwenda nyumbani ukalazimisha bibi yako awe Muislamu. Unasikia? Huo bibi unafaa umueleze uzuri yako na aone uzuri wako. Aone hii bwana yangu alikuwa anakunywa pombe, siku hizi hakunywi. Alikuwa anaenda chochoro huko, haendi. Akiona tabia zako zimebadilika, anasema huyu jamaa basi ameingia dini iliyo sawa. Naona sasa mambo ni namna hiyo. Naona lakini hujanijibu. Sasa nataka nitakujibu aje? Wafunge hii waende msikitini. Hawezi funga, hata wewe huwezi kulazimisha wafunge. Si kulazimisha. Yaani ili ionekane ni kweli. Yaani sasa sijawalazimisha. Nimesema nimeenda, nikaongea nao, nikasema chenye najua na wakakuja kukubaliana. Saa hiyo ngoja kidogo. Saa hiyo naongea nao. Unaongea ukiwa Muislamu ama unaongea ukiwa Mkristo ama unaongea ule utuambia mbeleni wewe ni mtu ambaye huna dini? Obviously nikiongea nao inaweza ingia upande wote. Naweza ongea kama Mkristo mwenzao mwenye amepata ufunuo, akapata light, ama niongee kama Muislamu mwenye ameenda kutafuta niseme, naweza tumia tamu ya kondoo. Kutafuta kondoo walete katika ikulu. Sasa ni sawa upande yote tu. Okay, sasa unajua haiwezekani. Kwa sababu kuwezekana kwa Wakristo au kuwezekana kwa Waislamu wewe uzungumze ni ngumu. Kwa sababu wewe hauko katika mojawapo ya hizi. Wewe hauko katika Ukristo na hauko katika Uislamu. Kwa hivyo hapa huwezi kaongea kwa niaba yao wakati wewe si mmoja wao. Ila ukishaingia katika Uislamu unaweza kaongea kama Muislamu kwao na waweze kujiingia katika Uislamu. Wakikubali wanakuja. Hatuna wasiwasi. Sasa jibu ni wafunge hapa waende msikitini. Sasa hawa ndio wataamua. Tunaweza kusomea maandiko hapa. Huwezi kuwalazimisha mpaka wakubali wenyewe. Huwezi kumlazimisha. Hata kama mimi ni Muislamu, nimeenda nimehubiria watu kadhaa, wakakubali. Tutoke hapo. Siku ya mwisho wenye watu watakuwa wanatoka duniani sijui hiyo iko kwa hii Qur'an. Siku ya mwisho sisi itakunjwa watu wenye walikuwa waamini, walikuwa sawa, wataenda mbinguni. Sio iko katika kabisa. Sasa kwa Qur'ani kwanza imeweka detail kubwa sana kuhusu the day of judgment. Ni kweli ni Waislamu wenye walikuwa wanaamini hizi Qur'an ndio watakuwa wanaingia, ama hata wenye hawakuamini wataingia? Kulingana na vile tumesoma na vile kitabu yetu imetueleza, kama mtu hakuwa Muislamu ako na shida huko mbele. Sasa kwa sababu manabii wote walikuwa Waislamu kulingana na Qur'ani yetu, ndio hii hapa Qur'ani 42 aya ya 13. Nitakusomea tu polepole usikie. Nasema kwa mujibu wa Qur'ani vile nasema. Alafu naomba uniletee nombo Qur'ani. Anamalizia swali la mwisho. Ndio anamalizia. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Amekupeni sheria dini ile aliyomuhusia Nuhu. Na tuliokufunulia wewe. Unaona? Muhammad anaambiwa
tumekupa sheria ya dini ile ile ilikuwa ya Nuhu na tumekufunulia wewe hiyo dini, na tuliwahusia Ibrahimu na Musa na Isa kwamba simamisheni dini wala msifarakiane kwayo. Kwa ajili ya dini ni ngumu kwa wenye kushirikisha dini hii unaoitia. Mwenyezi Mungu mchagua kwake amtakaye na humuongoza kwake aelekeaye kwake. Unaona sasa? Hivyo ndivyo tunaambiwa. Katika Uislamu tumeambiwa hivyo. Unaona? Ndio vitabu yetu zinasema hivyo. Itakuwa wako na shida huko mbele lakini wataingia. Qur'ani ndio inasema. Hebu leta Qur'ani hapo. Iko hapo, uko nayo hapo mwalimu. Kwa hapo kwa nini yako? Asiyekuwa Muislamu. Naomba nisomee hadithi hapo. Kuna hadithi iko nataka tusome. Ungesoma hii 40 ya Qur'ani kwanza. 43:68. 43:68. Haya, okay. Sikia. Haya. Kabla kwenda kwenye hadithi. Haya. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi waja wangu mli wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili. Ingieni bustanini, yani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo. Unasikia? Qur'ani imetuwekea sisi Waislamu guarantee ya kwenda paradise. Lakini uwe na tabia mzuri. Ukiwa muovu unaenda motoni. Ukiwa mwema unaingia paradise. Kwa hivyo tuko na guarantee. Hatuna wasiwasi. Sasa si mwenye alikuwa anaamini Mungu lakini mwenye alikuwa Muislamu. Ndio ni Mwenyezi Mungu. Ndio maana tukasema kwamba wakati unaposilimu ndio unakuwa Muislamu. Ukisilimu maana yake ni kujisalimisha kwa Mungu. Kujisalimisha ndio Uislamu. Umeelewa vizuri? Sasa haya mambo mengine, mambo ya matendo nini yanakuja baada ya kusilimu. Zidi kunichanganya. Usichanganyikiwe. Nataka kuchukua swali lingine. Kusalimu kutamka shahada. Kutamka. Naweza tamka alafu baadaye nimesema nishaingia Uislamu. Alafu nienda tele tu na zile tendo zingine ziende. Basi itakuwa hujasilimu bado. Utakuwa bado wewe uko katika. Baada ya kusilimu sasa yale matendo. Wacha nichukue swali lingine. Haya ndio wa pili Haya karibu kakangu. Haya asante wewe kakangu. Haya. Chukua swali la pili. Haya sasa. Naam, kwa majina mimi naitwa Hassan. Sijui unaitwaje kaka? Isaac Wandera. Asante sana. Wandera, sasa swali la leo ni gani? Wewe ni Muislamu kwa sababu ndio jina la Kiislamu. Mimi si Muislamu. Tunaitwa nani? Kwanza unaitwa nani? Isaac Wandera. Isaac. Isaac. Mimi niko na swali 4. Swali 4? Tutamaliza hiyo? Haya, twende. Twende zote. Tuanze one by one. Pole pole tu. Haya, kwanza ni gani? Ya kwanza, Mungu akileta mwana wake, alileta mwana mwenye anaitwa Yesu Kristo. Hakuleta mwana mwenye anaitwa Muhammad. Muhammad alitoka wapi? Na ya pili, maana ya wala wakubali inamaanisha nini? Tuanze na kwanza hivi. Unasema Mungu akileta mwana wake, alileta Yesu Kristo. Ndio mwana wa Mungu peke yake. Mwenye anatetea dhambi zetu, mwenye anatutetea dhambi zetu, mwenye anatupigania, alikufa kwa ajili yetu. Alikufa kwa ajili yako? Okay. Ukasema Muhammad naye alifanya nini? Muhammad alikuja aje? Muhammad alikuja vile huyo mwingine alikuja. Wakusema. Walisema wapi? Walisema wapi? Kwani Muhammad si alizaliwa pale Maka lakini yeye vile alikuja na Yesu vile alikuja iko tofauti. Tofauti ni gani? Tofauti, Yesu alikuja wakisema yeye ndio Mungu amemtoa akuje. Akuja atusaidie. Asaidie watu gani? Atuokoe sisi wote binadamu. Wewe umeokoka? Kabisa. Okay. Hebu tuanze. Huyu Yesu alitumwa kwa watu gani? Kwa sisi tusipotee, sisi wote hivi. Unaye andiko? Andiko ama ni ile 3:16? Msomee wana 3:16. Hiyo ndio wanakimbia, kwa hiyo twende kwa hiyo kwanza. Hata sio. Sio hiyo. Tuanze kwa hiyo. Wacha nikupatie hiyo, nikusaidie na hiyo kwanza. Alafu niambie inasemaje? Inasema mwalimu wangu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Ni hiyo? Ni hiyo. Kwa maana jinsi Mungu alipenda Mungu akamtoa mwanae wa pekee. Kwa hivyo Mungu hana mwana mwingine? Nauliza tu. Nauliza nini maana ya pekee?
Ukisema nyumbani kwako uko na kijana mmoja wa pekee, una mwingine? Unatuchanganya. Nakuuliza wewe. Twende tu katika kilugha. Ukisema kwako nyumbani, niko na mtoto mmoja wa pekee, sina mwingine, una mwingine? Unaweza kuwa na wengine lakini kuna mmoja. Sio unaweza kuwa. Kama uko na wengine ungesema niko na watoto, lakini unasema niko na mtoto mmoja wa pekee. Kuna mwingine? Ngoja nikuulize hivi. Kwani Yesu katika Biblia ndio mwana wa pekee wa Mungu? Na vile Mungu nauliza hivi. Katika Biblia mzima, Yesu ndio mwana wa Mungu peke yake? Sisi wote ni wana wa Mungu. Unaelewa? Sisi wote ni wana wa Mungu. Lakini sasa nauliza hivi. Kama sisi wote ni wana wa Mungu. Hapo sasa kwa wana wa Mungu sasa kama wote ni wana wa Mungu, mbona ule awe special? Mbona ule awe special? Ule alitolewa juu. Ni Mungu wa pili. Unaelewa? Tuseme hata ni Mungu tena, unaongeza tena hata ni Mungu wa pili. Alitoa mwana wake. Ngoja kidogo. Nataka nijue kwanza. Wacha niulize Biblia, alafu na wewe utanipa answer. Kutoka 4:22 tuanzie hapo kwanza. Utakuja baba, usikonde, usio na wasiwasi. Wacha amalize, akimaliza utakuja, utaendelea. Usio na wasiwasi, hata usio na haraka, usiwe na wasiwasi. Muda uko mwingi. Masaa mawili. Na mwambie Farao, huu ni Yakobo, ni Musa. Anaambiwa mwambie Farao, Bwana asema hivi. Bwana asema hivi. Israeli ni mwanangu mimi. Israeli ni mwanangu mimi ambaye ni Yakobo. Mzaliwa wa kwanza wangu. Tunapata katika Biblia firstborn ya Mungu ni nani? Yakobo. Yesu ni namba ngapi? Sababu tumeshapata firstborn na ametajwa kabisa ni firstborn. Firstborn ya Mungu ni nani? Ni Yakobo. Kwa hivyo Yesu atakuwa namba ngapi? Sasa nyinyi hamnielewi. Kwa nini hatuelewi na Biblia ndio inasema? Biblia ndio inasema. Hamnielewi serious. Twende pole pole. Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio tunajua, hata unajua hivyo. Mimi siwezi kumsemea. Wewe unasema Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu mwenyewe ako na mdomo, anaweza kujitetea. Usimsemee. Kwani hana mdomo ya kusema? 26. Ngoja kidogo. Wacha Yesu mwenyewe ajisemee. Usimsemee ni mwana wa Mungu. Wacha yeye mwenyewe aseme yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Ama unataka kushindana na yeye? Yeye anajijua, anajielewa. 26, 62. Kitabu cha Mathayo. Mbona unampigia debe wakati anasema? Unampigia debe na yeye yako. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia. Akamwambiaje? Ujibu neno. Hawa wanakushuhudia nini? Hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu. Yesu anaapishwa kwa kuhani mkuu, aseme kama yeye ni nani? Mwana wa Mungu. Kwa hivyo anafaa kujibu swali ni nani? Ni mwana wa Mungu. Atajibu swali ni nani? Sina alijibu ni mwana wa Mungu. Wacha ajibu. Hajajibu bado. Wacha kumwezi. Unaona, wewe unashinda kumwekelea tu. Yuko, wacha aseme. Yesu akamwambia, sasa ndio najibu sasa. Ile swali ndio naenda kujibu sasa, Wewe umesema. Wewe ndio unasema hayo maneno, endelea. Lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa Adam. Kumbe Yesu baada ya kuuliza swali asema yeye ni nani? Mtamuona mwana wa Adam. Si ate unasema kama uko chini. Amejibu swali akasema yeye ni nani? Acha malize kusoma alafu ndio tuone. Maliza kusoma kwanza. Tangu sasa mtamuona mwana wa Adam. Ameketi mkono wa kuume wa nguvu. Kumbe Yesu ameuliza swali akasema yeye ni mwana wa nani? Wa Adam. Saa hii tunaongea hapa Jakaranda. Saa hii jioni. Saa hii tunajua Yesu yuko wapi? Kwa nani? Kwa Mungu. Kule juu mbinguni saa hii yeye ni nani? Kule cheo chake kule mbinguni saa hii tunaongea. Yeye ni nani? Yeye ni mwana wa Mungu. Ni mwana wa Mungu. Wacha tuulize Roho Mtakatifu. Tuone kama atatuambia yeye ni nani. 7:55 Matendo ya Mitume. Lakini yeye akija Roho Mtakatifu anadanganyaga watu. Anaongea ukweli. Akisema neno utakubali ama utakataa? Huwezi kataa. Huwezi kataa. Haya, na utakataa tu saa hii. Akakaza macho yake. Akitazama mbinguni.
akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Kumbe Yesu akiwa mbinguni amekaa mkono wa kuume wa Mungu kama nani? Mwana wa Mungu. Rudia andiko. Nitakwambia utakataa saa hii. Lakini yeye akija Roho Mtakatifu, amesema Roho Mtakatifu wadanganyi. Na saa hii anakataa kitabu mchana kama jua linawaka. Haya, ngoja uone akikataa. Akakaza macho yake akitazama mbinguni. Akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu. Mwana wa nani? Adamu. Sio. Uliandika Biblia? Si mimi. Hukuandika? Imeandikwa kalamu kamefanyaje? Imekauka haijakauka? Kumbe Yesu saa hii kule mbinguni, saa hii. Yaani mwana wa nani? Mwana alitolewa kama mwana. Nauliza kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, Yesu kule mbinguni, saa hii, yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Kumbe wewe unapinga nini? Ngoja. Unapinga Biblia. You are just yani Biblia ikisema yes, unasema no. Haya, ngoja kidogo. Una swali lingine? Kuna pale mmesema hapa ati sasa watu wasitoe sadaka. Ati utoe sadaka wakati nyoko tajiri. Na Yesu alichukua peni moja ya ule mama na alikuwa maskini. Kwani sasa niulize mpaka mtu afanikiwe ndio atoe sadaka? Mama yupi? Ule mwenye. Nani amesema mtu nani? Mmesema hapa. Kwanza mimi jameni, tangu tuanze hii mkuta, sasa ngoja kidogo. Tangu nituongee hapa, mimi nimeongea mambo ya sadaka mimi. Uliza hawa watu wote wako hapa ni shahidi na kamera ndio ile. Nimeongea mambo ya sadaka? Sijaongea kitu yote inahusiana na mambo ya sadaka. Hata sijaguza, nimesema zaka. Unajua zaka? Kuna sadaka na zaka. Zaka ni ile mnaitaka fungu la 10. Niletwa zaka kwa Kiswahili. Sasa hapo hivyo. Lazima ukue tajiri ndio hiyo zaka. Lazima uwe tajiri. Lazima uwe tajiri. Utatoaje na una hata kitu ya kula? Yaani ulale njaa, watoto wako walale njaa, uende ukatoe. Kwani wewe akili yako itakuwa ni mzuri? Kwa hivyo wewe ngoja kidogo. Kwa hivyo wewe unaweza chukua chakula cha watoto nyumbani, uache bibi na watoto, uende ukapelekea ule unapelekea ili kwa sababu utoe wale walale njaa. Tunaongelea zaka. Zaka ni nini? Zaka kuna chakula, kuna pesa, kuna gold, kuna kila kitu. Umevuna kwa shamba ni mingi unapeleka kwa madhabahu, unasikia? Alafu kuna ile fungu la 10 ile umefanya kazi umelipa mshahara kama ni 1000 unatoa 100. Hiyo imeandikwa kwa kitabu gani? Wewe ngoja kidogo. Hapana. Ngoja kidogo. Biblia ndio. Hebu mate Biblia. Hebu tutolee hiyo maneno unasema. Maneno yako ni mazuri sana lakini toa hapa. Maneno yako ni mzuri sana lakini toa hapa. Watu wanakuona kwa kamera hapa. Toa simu. Haya, enda pale kando chasi. Enda pale kando usachi. Haya, kuja nani? Ongee maneno ya Mungu. Tusaidiane. Haya, mimi naitwa Hassan. Na wewe unaitwa nani kakangu? Naitwa Wellington. Wellington, asante sana. Karibu sana Wellington. Feel at home. Sijui ni maswali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu? Na mara mingi sijui kwa nini mnatuuliza maswali tu ya Bible. Si mtuulize maswali kuhusu dini yetu. Na vile tu Waislamu tabia zao na vile wanakaa na nini. Na kama kuna makosa mnaonaga pengine tunafanya mnasema mbona mnafanyaga hivi? Sijasikii maswali bwana. Anyways, weka swali lako lilo umekuja naye. Naanza tu na hiyo tu. Dini ni nini? Dini ni nini? Dini ni mfumo wa maisha ambaye hiyo dini inamuelekeza mtu katika kwa Mola wake. Na dini inaenda na vitendo. Dini haiendi tu hivi kavu. Dini inaenda na vitendo. Ndio naona sisi ni Waislamu na tumeambiwa tuswali, tunasali. Tunaambiwa tutoe sadaka, tusaidie maskini, tunasaidia. Tusaidie mayatima, tunasaidia. That is part of dini. Dini ina mambo mengi sana, imebeba mambo mengi sana. Sasa Wakristo pia wako na dini. Hiyo si ni dini pia? Ya kuwaelekeza kwa Mola wao. Dini yao inaitwaje? Wakristo. Dini yao hasa dini yao inaitwaje wa Wakristo? Christians. Christian Nitolee hapa.
Kwenye Biblia itoe. So Sisi taratibu tu. Watu wanataka waende na nyumbani na faida. Sasa nitolee hapa hiyo dini inaitwa Christian. Toa hapo kwenye Biblia kwamba Kristo dini. Wewe toa tu. Hapa tunaona tukija hapa hatutaki kupoteza hawa watu. Wao siwapoteze na mimi siwapoteze. Tuwaelekeze katika uzima wa milele. Sisi zote wawili, mimi na wewe. Nasoma 26. Unaambia ile haya nasoma, wanaandika wengine wanaenda kusoma nyumbani. Gani? 11:26. Kitabu gani? Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Inasema hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa muda wa mwaka mzima akakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa wa Kristo kwanza hapo Antiokia. Umepata jibu? Okay. Imesemaje? Wanafunzi waliitwa wa Kristo. Wapi? Antioki. Waliitwa na nani? Wenye walikuwa hapo. Watu gani? Sasa hawa ni watu au ni dini? Sasa hawa ni watu ama ni dini? Unajua wanafunzi wameitwa wa Kristo na watu wengine. Leta Biblia Katoliki. Sikia sasa hiyo maneno umetoa. Umefafanua nini? Ngoja, mimi sifafanua. Waacha Biblia wasomi. Kuna mascholars hapa. Hii ni Biblia Katoliki hii. This Catholic Bible. Kitabu. Hata kama si mtu Katoliki, mwenyewe mliprotest from Catholic, mkatoka, mkafanya Protestant. Tosoma hiyo haya na usome maelezo yake hapo chini. Sikia zile mascholars wa Katoliki wanakuambia. Hizi Biblia zote zimetoka kwa Katoliki. Katoliki nyinyi ndio mama yenyu. Hamwezi. Hata ukatae, wewe ni Protestant. Uliprotest from Catholic mkaingia huko kwingine. Wao ndio wa kwanza, wa mwanzo. Ndio baba yenu. Soma hiyo haya. Wa Kristo. Angalia, soma kwanza haya alafu nenda maelezo yake vile usikie vile wanaeleza. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Huo ni Paulo, Saulo na Barnabas. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima akakusanyika pamoja na kanisa. Na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Kristo kwanza hapo Antiokia. Yaani mara ya kwanza kuitwa duniani ni hapa Turki. Ni Turki, mpaka wa Syria na Turki. Ndio ilikuwa mji wa Antiokia. Mara ya kwanza kuitwa, hata si wakati ya Yesu. Mara ya kwanza. Soma maelezo yake. Wa Kristo. Sikia sasa maelezo yake vile wanaeleza hiyo Katoliki. Maana yake wafuasi wa Kristo. Hilo ni jina la kupanga. Unasikia? Hiyo ni jina la kupanga, kwa sababu nilikuuliza ni akina nani hao walikuwaita, ukasema ni watu tu. Watu gani? Wakatoliki wanaeleza. Walilotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu. Kumbe hiyo jina ilitoka kwa watu gani? Hiyo hii ni ya Katoliki hii. Mimi sio Mkatoliki. Lakini Wakatoliki wanakueleza hiyo jina kule lilitoka. Mimi sio Mkatoliki. Sasa wamekwambia jina yako ulipewa na watu gani? Hiyo ni yao, sio. Hiyo ni yao. Jina yako ilitoka kwa Katoliki. Wakatoliki ndio mwanzilishi wa kanisa zote duniani. Sasa huwezi kumruka bro. Aliyewaletea hii Biblia mnaona. Wakatoliki. Kwa sababu wewe kama wewe ni mtu wa 70 day, imeanza 1847. 1845 pale katika mji wa Michigan pale Amerika. Lakini hao walikuwa wako mbele yenu. Tuendelee. Swali langu la pili. Bado kwanza naona hakututolea hiyo. Haya tuende ya pili. Ni hivi. Yesu ni neno la Mungu ama ni kiumbe? Ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Ni kweli alizaliwa, kila Mwenyezi Mungu anafanya. Imetosha. Bora utaki watu wapate faida. Yaani huyu hataki watu wapate faida. Akifika hapo tu anasema limetosha. Yesu ni kiumbe cha Mungu na neno la Mungu, ni kiumbe na neno la Mungu, na Mwenyezi Mungu hutumia neno katika hata katika hii bingu ni neno. Mungu alisema iwe, alitumia tu neno tu, iwe na ikawa. Akasema dunia iwe na ikawa. Yote ni neno. Kwa sababu neno ni lile ambalo Mungu alitamka. Kwa hivyo Yesu si neno. Yesu sio neno. Yeye ni kiumbe cha Mungu. Amezaliwa kupitia neno la Mungu. Yeye sio neno la Mungu. Wanaambia ni neno. Nimuulize. Kiumbe cha Mungu. Ngoja nimuulize. Ngoja kidogo, msomaji. Funga hiyo Biblia. Anauliza na kujibu na kitabu yako ndio uelewe. Sababu nikikujibu na Qur'ani utaelewa. Unasoma Qur'ani 14:24 kitabu cha Yohana. Je, Yesu ni neno ama si neno? Ngoja kidogo utajibu kwanza, usisome wajibu. Tusome kwanza tusome. Wasome, wacha pressure mingi. Sikuja na pressure. Unaanza na pressure, utaanza kunywa dawa bure for nothing. Inasema mwalimu wangu.
Mtu asiyenipenda yeye hayashika maneno yangu. Huo ni Yesu mwenyewe anaongea, anaeleza. Nalo neno mnalosikia sio langu. Unasikia vile anasema? Nayo neno mnalolisikia si langu mimi, ni la nani? Ila ni lake Baba aliyenipeleka. Kwa hivyo neno ni nani? Neno lilitoka kwa Mungu, akatamka, akasema Yesu awe, akawa. Akawa kiumbe. Yesu ni neno ama kiumbe? Ni kiumbe cha Mungu. Neno ni la Mungu. Neno ni la Mungu. Si Yesu anakwambia neno ni la Mungu. Anasema mimi si neno. Yesu mwenyewe anasema mimi sio neno. Hiyo neno mnayosikia mkisema si yangu, ni ya Mungu ambaye alinituma. Yesu aliumbwa aje? Ataliumbwa aje? Aliumbwa hivi 44 44 kitabu cha Isaya. Aliumbwa namna hiyo. Tusome Qur'an, sio? Mimi tunaniuliza. Tusome Qur'an. Ngoja kidogo. Unauliza Yesu aliumbwa aje? Kwanza nianze na hii yako, alafu kaenda kwa Qur'an, hakuna shida. Wewe si Mkristo, bora unaamini kitabu yako? Hiyo uamini. Unataka utumiche unaamini. Hata wewe kwanza hii uamini hii. Naamini hii. Saa hii. Ngoja tutakuja huko. Unaona kama unaamini. Bwana natumeche uamini. Tutakuja huko kama uamini. Mimi naiamini. Tutaona tu. Unaamini? Tutaona. Unaamini? Tutaona. Ngoja kwanza isome. Unaamini? Soma andiko kwanza mwalimu. Unajua hata kupoteza hiyo andiko isisomwe, soma. Bwana mkombozi wako. Yeye aliyekuumba tumboni asema hivi. Kwa hivyo Mungu anaumba watu wapi? Sijasikia amesoma nini? Wewe sikia kwa sababu akili yako iko mbali. Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi. Kwa hivyo Mungu huumba wapi? Tumboni. Wewe uliumbwa wapi? Tumboni. Yesu aliumbwa wapi? Sio jibu mbona unaona? Haujanipea fungu ya Yesu. Nauliza Yesu aliumbwa wapi? Hiyo fungu ya Mungu anasema anaumba watu wapi? Yesu aliumbwa. Kwani Yesu si mtu? Yesu alikuwa mtu au ng'ombe? Kwani Yesu si mtu? Tusome Qur'an. Nauliza Yesu si mtu? Ni mtu. Haya tusome Qur'an. Na watu wanaumbwa wapi? Tusome Qur'an. Na watu wanaumbwa wapi? Watu wanaumbwa wapi? Mungu na anaumba watu. Wapi? Wapi? Wewe ulitoka wapi? Kwa tumbo ya mamangu. Kumbe unajua. Unasumbua tu bure, unasumbua tu. Si yangu kwa nini wanaume wanazaa? Wewe mna gani bwana? Haya. Sema. Umesema Yesu ni kiumbe sio neno. Haya. Tusome Qur'an. Qur'an ngapi? 4. Haya. 171. Tunajua kule unaenda. Sisi tunawajuaga ukiwa 18 tutakuona kitambo sana. Ndio. Kwa tumeona bado unaelekea. Na hiyo itakuelekeza vizuri. Kwanza hiyo inakueleza mzuri. Haya. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ni watu wa kitabu. Msipinduke mipaka katika dini yenu. Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila aliyo kweli. Anaambiwa kila kitu ukisema ya Mungu useme maneno ya kweli. Hakuna kudanganya. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwanza sifa yake ya kwanza tunaambiwa ni mtume wa Mungu. Na ni kiumbe. Aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Maryam. Na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine. Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake. Wala msiseme watatu. Yaani wale wanasemaga Mungu ni watatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haya. Kwa hivyo Qur'ani inasemaje? Ni kiumbe ambayo ilitoka kwa neno la Mungu na roho. Sasa hilo tamko lake Mwenyezi Mungu ndilo neno alilotamka Yesu akawa kiumbe ndani ya tumbo la Maryam. Sawa sawa. Swali langu lingine hii. Tuende Qur'an 41. 41 ngapi? 9 to 12. 9 to 12. Alafu niambie Mungu aliumba ardhi na mbingu. 41. 9. Hadi 12. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hii maswali nilianza naye nikawa tena kufundisha muhadhara. Nilianza naye. Nakumbuka miaka sasa wewe bado mchanga. Miaka karibu 20 ndio maswali tulikuwa tunaulizana. Kwa jina la Mwenyezi mwalimu akujibu hiyo. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, mnamkanusha yule Mwenyezi Mungu aliyeumba ardhi katika siku 2 tu na mnampa washirika. Huyu ndiye Mola wa walimwengu wote. Mshirika huyo ametoka wapi? Na akaweka humo milima juu yake ya uso wake,
na kabarikia humo na kakadiria humo chakula chake cha kuwatosha kwa wanaokaa humo. Ameyafanya haya katika siku 4, yaani mida 4. Haya ni sawa kabisa na hao wanaouliza mambo wakataka kuyajua. Kisha akazielekea mbingu na zilikuwa moshi. Basi akaziambia mbingu na ardhi, njooni mkipenda msipende. Vyote viwili vikasema, tumekuja hali ya kuwa ni wenye utiifu. Basi akazifanya mbingu 7 katika siku 2, na kila wingu akaufunulia kazi yake, na tumeupamba wingu wa karibu yenu huu na mataa ya kuulinda. Hichi ndicho kipimo chenye nguvu mwenye kujua. Swali langu ni, Mungu aliumba ardhi na mbingu siku ngapi? Simeelezwa hapo. Siku ngapi? Aliumba siku 2. Ardhi na mbingu. Siku 2. Kwa sababu ardhi mara ya kwanza na mbingu zilikuwa zimeshikana. Kwa hivyo ni kusema haijasema hivyo. Ni aya nyingine nasema. Soma hivi. Soma hiyo aya nyingine. Soma tu hiyo. Sasa hii hata tukisoma tutarudi pale tu. Sasa afadhali tukueleze vile iko, ni elimu tunakupa ndio uweze kujua. Wakati Mungu anasema siku 2, hii ardhi na mbingu zilikuwa zimeshikana hivi. Yaani hivi, zimeshikana hivi. Mungu akafanyaje? 21:30. Sura tuambia. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Je, hawakuona wale waliokufuru? Wale ambao wamekufuru, wale unasikia wanaitwa makafiri. Mtu ambaye amekufuru yule amini maneno ya Mungu, yani amini kabisa kuna Mungu. Ya kwamba mbingu na ardhi vilikuwa vimeambatana, zilikuwa ziko hivi. Kisha tukaviumbua. Yaani tukavipambanua. Na tukafanya kwa maji kila kitu kilicho hai. Basi je, hawaamini? Unaona sasa? Swali hilo lijibiwa kitambo. Kwa hivyo mbingu siku 1, ardhi siku 1, lakini kwa sababu zilikuwa pamoja zimeshikana, Mungu akatumia jina tumeumba kwa siku ngapi? Siku 2. Sasa hiyo ni elimu bahari kubwa. Haya, una swali lingine? Ama chukua lingine? Swali langu la mwisho ni hivi. Sisi tunafuata nyayo za Kristo, Yesu mwenyewe, na Yesu ako mbinguni. Mnasema ya kwamba mnafuata nyayo za Prophet Muhammad. Naam. Je, yuko wapi? Muhammad? Naam. Amezikwa pale Madina. Alikufa akazikwa pale Madina. Sisi tunafuata Yesu ambaye ako mbinguni. Mbona wewe usiende mbinguni? Ufuate huko. Kifo utaenda mbinguni. Kifa. Sijamaliza kuongea. Kristo mwenyewe Yesu alitambia kwamba tukimfuata kuna uzima na ni ukweli. Wapi? Andiko gani? Tusome Yohana. John 14:6. 14:6. Alafu mniambie penye mimi ndimi njia uzima na kweli. Penye kwa Baba ila kwa njia mimi. 14:6 mwalimu wangu. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Unajua tukifuata Yesu kuna uzima na kuna ukweli. Je, hapo Yesu anaongea na watu gani? Anaongea na wanafunzi wake. Wanafunzi wake. Ambao ni watu gani? Ulikuwa na Mluya katika wanafunzi wake. Ambao ni watu gani? Unajua shida ni moja. Hapana, sikia. Unajua lazima tuende taratibu ndio tuweze kuelewana. Yesu hapo anaongea na wanafunzi wake. Naam. Anawaambia mimi ndimi njia uzima na kweli. Mtu hawezi kwenda kwa Baba bila kupitia kwa mimi. Anawaambia watu gani? Anawaambia wanafunzi wake. Ambao ni watu gani hao, wanaitwaje? So walikuwa wanafunzi wake, ndio alikuwa anaambia. Wanaitwaje hao wanafunzi wake? The 12 disciples. Kabila yao ni gani? Hawana kabila? I think walikuwa Wayahudi. Sio vingi. Wanadhiki je sasa. Wacha tumuulize Yesu. Yesu ana maneno mengi sana ya kueleza watu. Sijamaliza. Maliza. Nilikuwa nasema hivi. Yesu, tukisoma Biblia inatuambia kwamba Yesu ndiyo njia na ndio uzima wa milele. Sasa lengo lilikuwa hivi. Wapi kwa Qur'an imewaambia kwamba ukifuata Muhammad una njia na kuna uzima wa milele? Hiyo utakufa kabisa. Hiyo hata sina wasiwasi naye.
lakini tuanzie pale tumeanza mwanzo, tusiwache huko, turuke huko twende. Yeye nitakujibu ya Muhammad yote nitakujibu, lakini tuanze kwanza hii ya Yesu. We Yesu, tumuulize Yesu mwenyewe aseme mwenyewe kwa mdomo yake, sio msemee ati ni sisi alikuwa anaambia. Luka 19:10 Ana mdomo. Yesu ana mdomo wa kuongea, kwani hajui? Anajua sana. 9:10 mwalimu wangu inasema walipotea. 9:10 Luka. Unaamini chenye anaenda kusoma mama? Unaamini? Tulia, wacha wasiwasi. Wewe unababaika. Unajua shida ni moja. Si hakuna shida. Wacha andiko lisomwe, likishasomwa utaongea tu. Tutasoma tu. Tunataka tuone ni mimi na wewe nani hajaamini. Na hapa katika watu mjomba leo. Kwa kuwa mwana wa Adam alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Tunaambiwa huu mwana wa Adamu ni nani? Ni Yesu. Amekuja kutafuta na kuokoa kilichofanyaje? Kilichopotea. Wewe umepotea? Naam. Umepotea? Kwa dhambi. Umepotea? Kwa dhambi. Muulize sasa, tumalizie 15:24 Mathayo. Amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hicho kilichokuwa kimepotea ni nini? Alafu mimi nakupea andiko. Taratibu utanipa. Akajibu akasema, Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kumbe kile alikuwa anasema kimepotea ni kondoo waliopotea wa nyumba gani? Israeli. Wewe umo? Naam. Wapi? Kabila yako gani? Nikupe fungu. Wale wako kabila 12. Niambie yako ni gani? Kabila ni baya. Nikupe fungu. Nipe. Tunaanza na Mathayo 1:21. Mathayo 1:21. Soma. Unataka kumuuliza mchungaji? Hapana. Kabila ni gapi? 1:21 Mathayo. Naam. Naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Kumbe huo Yesu ataokoa watu wake na dhambi zao. Hawa watu wake tumeona ni akina nani? Watu wake. Yesu ataokoa kina nani? Watu wake. Ataokoa kina nani? 19:27 Mathayo. Watu wake. Sasa kwa hivyo ana watu wake, sio watu wote. Ana watu wake. Usijiingize bahari huko. Wewe unajiingiza bahari, unaingilia kwa dirisha. Ingilia kwa mlango. Ana watu wake. Ukisikia huyo na watu wake, hana sio watu wote. Ndipo Petro kajibu akamwambia, Ngoja tulia. Tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata. Tutapata nini basi? Petro anamwambia Yesu, sisi tuliacha mambo yote duniani tukakufuata. Nini faida yetu kukufuata ni nini? Yesu akawaambia, Amin nawaambia ya kwamba ninyi mnanifuata mimi katika ulimwengu mpya. Ngoja kidogo, katika ulimwengu mpya. Ulimwengu mpya ni siku gani? Ni siku ya kiyama, sio siku ya kiyama? Sema tu sione haya kaka. Rudia tena, sijasikia vizuri. Yesu akawaambia, Amin nawaambia kwamba ninyi mnanifuata mimi katika ulimwengu mpya. Atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12. Mkifanyaje? Mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Kumbe Yesu atakaa katika kiti chake akihukumu kabila 10 na ngapi? Nimesema 12. Wewe huko kabila yako gani hapo? Nikupe fungu? Nipe hiyo. Galatia 6. Hiyo ndio kabila yako. Tusome fungu Galatia. Kabila wenyewe wana majina yao hapa. Galatia 6:15 hadi 17. 6:15 Kwa sababu kutahiriwa si kitu, wala kutotahiriwa, bali kiumbe mpya. Na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema. Naam, kwa Israeli wa Mungu. Wewe ni Mwisraeli? Naam. Wewe ni Mwisraeli? Naam, kulingana na hiyo fungu. Wewe ni Mwisraeli? Naam. Wacha niulize Biblia kama ni Mwisraeli. Taratibu tu. Si umesema ni Mwisraeli? Wenye wanaenda kwa hiyo njia wanaitwa aje? Imetajwa, kabila zimetajwa. Na ni kabila 12 za wana wa Israeli. Ukitaka nikupe kabila zote nitakupatia. Nauliza hivi. Soma hiyo fungu tena.
15, 16. Kwa sababu kutahiriwa si kitu wala kutotahiriwa bali kiumbe kipya. Na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema. Naam, kwa Israeli wa Mungu. Waisraeli wa nani? Wa Mungu. Wewe ni Mwisraeli? Naam. Kwa andiko gani wewe ni Mwisraeli? Sio fungu imesema hivi. Waisraeli wako na kabila 10 na ngapi? Ngoja kidogo, ndugu yangu, kakangu, tuelewane. Kidogo baba, kidogo tu hapo sawa. Nauliza hivi, Waisraeli wako kabila ngapi? Waisraeli wako kabila ngapi? Walikuwa 12 tribes. 12 tribe. Naam. Katika hiyo 12 tribe wewe katika kabila yako ni gani? We have the spiritual Israel. Wewe wapi? Kwa andiko gani? Biblia ndio tumesoma hiyo. Wapi? Ama tutumie kizungu. Haijasema, rudia. 15. Unataka kupoteza watu. Hapo ukija hapo ukuja na maneno ya kweli. Inazungumza kuhusu kutahiriwa au kutotahiriwa. Soma 15. Kwa sababu kutahiriwa si kitu, sio kitu, wala kutotahiriwa bali kiumbe kipya. Na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema. Naam, kwa Israeli wa Mungu. Angalia, kwa Israeli wa Mungu. Usitaka kuongeza Biblia. Biblia imesema roho. Wewe unadanganya. Mungu na kina nani? Swali lingine, wacha chukue swali lingine. Nikupe fungu lingine. Nani huyo mwingine? Ako na swali. Some wa roho. Wewe tulia. Haya. Sasa wewe mjomba. Mbona hivyo? Tulia wewe. Nitakupatia time yako ikifika, nitakupatia swali. Haya. Kwa majina unaitwa nani kaka? Mimi ni Hilary. Hilary. Na mimi ni Hassan. Wewe unaitwa Hilary? Mimi ni Hilary. Haya, Hilary, uko na swali gani ungetaka kutuuliza? Niko na swali. Naam. Nimesikia mkisoma hapa ya kwamba Yesu juu mbinguni amesimama. Ndio, ni maandiko yameandikwa. Na mimi nataka unisomee Waebrania 1, 2, 3. Moja. 1. Utasoma tu 1, 2, 3. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. So, swali langu ni maoni. Hapa tumeelezewa ya kwamba Yesu amefanya nini? Aliketi. Wapi? Swali lako sasa lipi? Ameketi. Shida yako ni ipi sasa hapa? Swali langu ni umesema Yesu alisimama juu mbinguni. Ndio tunataka kuuliza swali sasa. Hapa Biblia inasema ameketi. Ndio swali lako sasa. Swali langu ni kuhusu kuketi. Sio tu unanijua. Hivyo. Ni kweli kulingana na hili. Sawa. Swali langu ni kulingana na ile andiko. Yesu ameketi juu mbinguni ama amesimama? Ndio swali lako hilo. Swali lako ni hiyo? Okay, sawa. 7:55 tunarudi pale. Kumbe uko hapo nje lakini unauma tu sasa. Inasema mwalimu wangu, lakini yeye akija Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu, akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Asante sana. Hawa ni maandiko mawili tofauti. Hii andiko moja anayeongea ni Paulo, ni kweli katika Ibrania? Ni Paulo ama si Paulo? Yeah. Hii ya pili ni Roho Mtakatifu. Imesema Roho Mtakatifu. Kati ya Paulo na Roho Mtakatifu nani boss? Roho Mtakatifu. Kwa hivyo maneno ya Roho Mtakatifu ni niteki kulingana na. Kwa hivyo kumbe Yesu kule juu mbinguni amesimama kulingana na andiko. Barikiwa sana. Maneno barikiwa. Hiyo tu. Nani wao mwingine swali? Swali yako mwisho tunajibu ustadi. Nitakujibu usijali. Yes. Leo tunachukua swali moja ama mbili.
mwingine anaingia. Naam. Yes. Tujitambulishe ama? Jitambulishe. Kwa majina mimi naitwa Sam. Mimi ni Mkristo. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yes. Andika swali. Swali sasa, nataka tusome. Na usilete swali ambaye limepita. Kuja na lako ndio umekuja naye. Kwa sababu kuuliza swali ambaye watu walikuwa mbeleni ni kupoteza time. Tunataka mtu anakuja na swali lake, wewe umetoka naye nyumbani. Au maswali si ya mtu ambaye ametoka hapa tena unairudisha tena hapo. Tuna waste time. Kwa hivyo leta swali lako. Ndio umekuja nao hasa. Mimi niko na swali moja. Nataka niulize. Uliza tu. Tukisoma Qur'ani ngapi? Kitabu cha Qur'ani ngapi? 4:34. 4:34. Haya sawa. 4:34. Haya. Mwalimu. Qur'ani 4:34. Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wanaume wawe ni walinzi wa wanawake. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amefadhilisha baadhi yao kuliko wengine. Na kwa sababu ya mali zao wanazozitoa, basi wanawake wema ni wale wenye kutii. Wanaojihifadhi hata wasipokuwepo waume zao, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewaamrisha wajihifadhi. Na wanawake ambao mnaona uasi wao kwenu waonyeni, na waacheni peke yao katika vitanda, na wapigeni. Okay, hapo kwanza. Hapa hii ni amri ambayo Allah ameiachia kwa umma, si ndio? Anaambia wanaume, kama bibi yako akienda, kwanza hapa acha nisome yangu ya kizungu kidogo. Kwani hii tumesoma, kwani sisi ni wazungu ama sisi ni wacha kutuambia utupeleka kwa wazungu. Unajua nyinyi, unajua shida yenu ni moja. Mnafikiria kila kitu, ndio naona mnachora Mungu ni mzungu, mnachora malaika ni wazungu, mnachora manabii ni wazungu, mnachora shetani akona mkia ni mweusi kama sisi. Hii ndio shida. Alafu picha zingine mmejaza huko za ati za Yesu. Kila mtu anaenda kwa nyumba yake. Huyo jamaa alikuwa na act movie hapa juzi. Movie ya Yesu. Huyo jamaa watu wote wanajua. Na juzi aliweka kwa mtandao akasema ni ghasia. Aliweka kwa mtandao akasema jameni, wacheni kuniabudu mimi. Mimi sio Yesu. Mimi sio Yesu, niko na act movie tu. Jameni bwana. Sawa, tunaweza soma sasa. Soma hii, tunazidi Waswahili. Mimi sijui Kizungu. Mimi Kizungu sijui. Sasa tutasoma kitu gani? Mimi sijui. Tunaongea ile lugha, tunapoteza muda. Tunaongea ile lugha ambayo tunaelewa sisi zote. Tumesoma Kiswahili. Kuna watu wengine hapo na shule. Leo tafsiri tena, hapana. Kama haiwezi wao nichukue swali lingine. Naomba nichukue swali lingine. Sawa, nimeelewa. Sawa, sitasoma. Swali lako ni lipi hapa? Sasa ndio nataka kuuliza. Uliza. Nataka unijibie. Nitakujibu baba. Sio babangu, tulia tu. Hata usiwe na wasiwasi. Na usikonde baba. Okay. Swali langu ni hili sasa. Allah anasema ukiogopa, if you fear disobedience kwa bibi yako, kwanza unamuonya, alafu unamachana na yeye kwa kitanda, alafu ya mwisho anasema uchape bibi yako. Sawa. Sasa nakuuliza wewe, ni sawa mwanaume kuchapa bibi yake? Ni sawa kwa sababu Mungu amesema. Kwani wachapagwi? Si wanachapaka. Ngoja kidogo, si hata wewe unachapaka? Wewe wacha usidanganyane. Tusidanganyane sisi ni wanaume. Tusidanganyane. Kabla tudanganye mtu ambaye ametoka sijui ulimwengu gani. Lakini ulimwengu wa sasa, hiyo ni kitu iko. Lakini ungegoja kidogo. Katika Uislamu, hii kupiga bibi katika Uislamu imefafanuliwa na hadithi za Mtume, maneno aliongea Mtume. Si upige ati ile ya kuua, mnapiga makofi huko. Katika Uislamu kupiga bibi tumeambiwa uchukue kitu very light. Kitu ni kama nini? Ni kama mshipi tu. Ni kama mshipi. Mwalimu kidogo. Nisikize. Mimi nakufafanulia kwa sababu hujui. Kwa sababu unauliza, ngoja kidogo. Ulikuwa unauliza swali kama unajua ama hujui? Jameni, nimeuliza swali na nikiona nataka kwenda kando kidogo. Kwa hivyo unajua answer. Kidogo tu mwalimu. Umeuliza na unakuwa na answer. Kidogo jameni, kidogo. Tusome Qur'ani. Qur'ani inatuambia hapa umpige bibi yako. Ndio mimi nimekuja kusema. Ndio nikakwambia hivi. Sio nakufafanulia kwa sababu si hapa peke yake. Iko maneno.
Sawa, okay. Ngoja kidogo. Mwenyezi Mungu alimwambia mtume bibi yako kukosea unaweza kumpiga. Je, alisema utumie chuma, utumie mawe, utumie ngoja kidogo. Ndio nakuuliza hapo. Sasa ndio nikufafanulia katika Uislamu kuna vile vitabu mtume alikuwa anaeleza kwa sababu Mwenyezi Mungu kwa mfano kwa Qur'an tumeambiwa tuswali swala 5. Sasa utasali namna gani? Ngoja kidogo. Tumeambiwa tuswali swala 5 kila siku. Sasa hiyo swala unaisali kivipi? Kitu ya kwanza tukafundishwa kwanza kabla ujaenda kuswali enda utawadhe. Baada ya kutawadha tawadha vizuri kabisa. Enda msikitini, toa viatu weka kando, ingia msikitini. Unaona? Ina process yake. Kwa hivyo kila kitu kina maelezo yake. Sasa katika Uislamu kupiga bibi vile imeelezwa katika vitabu zingine za Kiislamu ni kwamba uchukue kitu kama mshipi. Unasikia? Sikia. Sasa useme ng'aa kwa sababu hujui. Nikukueleza na kueleza. Nikuelimisha kitu ambacho hujui. Na tena tumekatazwa sisi katika Uislamu kupiga wanawake kwa uso. Wewe unasikia wewe madam? Unasikia madam? Na nataka madam usikie. Sisi Waislamu tumekatazwa kupiga wanawake kwa uso. Makofi mnapiga wanawake makofi muda huo unakasirika haiwezi kagongwa. Yaani uwezi kumharibu mwanamke sura na kumpiga sura. Ukitaka kumpiga umpige kama mtoto tu unapiga tu. Unaona? Unapiga unaweza kugonga pale popote lakini si uso. Si uso. Unasikia? Si uso. Uso hapana. Uso imekatazwa. Ile kitu naambia ugonge naye upige naye mwanamke kwa Uislamu. Nimekwambia ni kitu kama mshipi hivi. Tena kitu light. Mtume alitumia kitu light, kitu kidogo sana kitu light. Unasikia? Baada ya kumuonya. Unaona? Lakini nyinyi mnapiga mateke, mnapiga mangumi, wengine wanaua. Ngoja. Sio Wakristo. Sio Wakristo. Hebu sikiliza kwanza. Alafu tena jambo la pili. Wanawake wametofautiana. Kuna wanawake hata wanawake wengine hata mitandao ya jamii mnawaona wanasema kwamba mimi bila kupigwa. Mimi mambo yangu huwa hayaendi. Kwa hivyo wanawake kupigwa ameolewa kwanza. Sasa unajua ukisema kwamba yeye kwanza ana ndoa kwa sababu ukisema kwamba mimi siwezi nikapigwa. Yeye ameolewa. Jambo la kwanza. Sasa kama hujaolewa wewe ni single mother, una swali nataka kuuliza. Nafikiri tumemaliza hiyo swali baba. Hiyo swali tumeshamaliza hiyo. Kuna wanawake wakorofi. Nani mwingine ako na swali? Hapana. Nataka leo swali moja. Nilisema leo ni moja. Hebu kuja. Ni moja leo. Leo ni moja. Leo swali mbili. Swali moja leo. Hataki swali mbili. Leo ni moja. Kila mtu swali moja. Mimi kwa mwisho Ngoja basi tuconclude ama tuwezi conclude. Hapana. Kama wewe una swali nichukue nyingine. Kama huna mimi nachukua nyingine. Kama huna mimi nachukua nyingine. Hiyo swali imeshaisha hivyo. Swali lishaisha hilo. Hiyo imeshaisha hivyo. Haya. Kwa majina unaitwa nani? Kwa majina anaitwa Bernard. Unaitwa nani? Bernard. Naitwa Bernard. Bernard, swali lako ni gani? Sasa huyu sasa ngoja kidogo. Hebu ngoja kidogo wewe. Ngapi? Hapana mimi sijakuuliza swali. Okay basi baba. Hapa. Nitakujibu tu saa hii. Nitakujibu tu saa hii. Guys kaka. Kwamba mnaamini njia ya msalaba? Hatuamini. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kufa kwake na kufufuka. Tuamini sisi Waislamu. Na mnaamini Yesu kama mwana wa Mungu? Hatuamini. Kwa nini? Kwa nini? Sababu Mungu hazai. Sawa. Ama Mungu anazaa? Soma 1 Corinthians chapter 1:18. 1:18. Nilikuwa najua unaelekea huko. Twende. Sawa, soma hiyo. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Sawa. Kwa hivyo nyinyi ni wale wanapotea. Sisi tunaamini njia ya msalaba. Anasema ni Waislamu wamepotea. Ametoa kitabu gani? Bibi. Kitabu gani ametoa? Wa Korintho. Ametoa Korintho. Twende kwa hiyo Korintho iseme ni nani hao wamepotea. Inasema ni akina nani? 15 wa Korintho. Rudia hiyo kitabu kwanza. Rudia ndio uende kwa nyingine. Sawa. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea. Neno la msalaba kwao wanaopotea ni nini? Ni upuuzi. Kwa hivyo kuna watu wanapotea. Hatujaambiwa ni watu gani? Na nyinyi hatujaambiwa. Ngoja kidogo. Hatujaambiwa. Hawa watu wamepotea. Hiyo wa Korintho wametoa 15 wa Korintho wa kwanza.
Sikiliza vizuri, watu wanapotea. Hao wanapotea ndio hao. Naam. Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu. Kwa sababu ya nini? Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Kama ikiwa wafu wafufuliwi, maana kama wafu wafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mungalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao. Hebu tulia kwanza. Kabla hata hujamaliza hiyo andika. Tulia kwanza. Mimi nikitoka hapa, nikienda nyumbani nalala kama Muislamu. Sawa? Na wewe ukitoka hapa, ukienda nyumbani unalala kama nani? Mkristo. Kama Mkristo. Na mimi nikienda nyumbani nalala kama nani? Muislamu. Haya, maliza haya sasa. Na hapo wao nao waliofanyaje? Waliolala katika Kristo wamefanyaje? Wamepotea. Kumbe umefanyaje? Ni wale walikuwa naambiwa kwamba ndio hao walikuwa naambiwa pale mwanzo. Ndio wao walikuwa naambiwa pale mwanzo. Una misinterpret. Hiyo basi. Una interpret vibaya. Kumbe ni wewe umepotea na kuja kutusingizia hapa tumepotea. Sisi hatujapotea. Leo swali lingine. Leo tumeshamalizana naye. Hapana. Yeye ameshaisha. Umeharibu. Tujaribu. Sisi tumesoma vile maandiko iko. Hiyo haimaanishi hivyo. Inamaanisha wale wenye wako kwa Kristo lakini hawako active. Haijasema hivyo. Hakuna neno active. Hakuna neno active. Usiongeze na usipunguze. Maandiko rudia tena. Anaongeza maneno yake. Kwanza naam. Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu. Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua kabisa. Ikiwa wafu wafufuliwi, maana kama wafu wafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Wewe ngoja kidogo, wafu wanafufuka? Wamefufuka? Wewe sasa ulitoka hapa tulia bwana. Watu washaanza hapo juu. Mimi hata sijui ni nani anaongea hapa. Sijui si wewe ndio umetoa. Kwani na ile ulikuwa unatoa ilikuwa nani alikuwa anaongea? Huyo ile ulitutolea ni wa Korintho. Nani alikuwa anasoma? Mimi mnakataa kusoma vitabu vyenu alafu mnaanza kukataa. Juu si ndio hapa au? Ni sawa, nitaendelea. Unataka itabadilika? Haya, soma. Inasema msomee bali anataka yote. Tuone kama itabadilika. Na kama ninasema maana kama hafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure. Ndio. Mungalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo kama ndugu yetu huyu wamepotea. Wamepotea. Haya, sawa. Acha niendelee mwalimu. Kama katika maisha haya tumemtumaini Kristo. Kumbe ndio kubaya. Sisi tu maskini kuliko watu wote. Kumbe ni maskini kuliko watu wote duniani. Swali lingine iko? Una swali lingine? Haya, njoo. Kuja. Ngoja kidogo. Waniongee na dada. Waniongee na dada kidogo, nipatie nafasi. Kuja dada. Njoo. Sio kuja dada. Sio kuja basi. Wewe ni mdogo sana bwana. Wewe unaweka ngapi? 15. 15. 15? 15 weka pale kando. Bwana, hiyo sheria ya Kenya haikubali. Sheria za nchi hazikubali tuongee na mtoto. Nilikuwa naulizaje? Kwa hii Biblia hapa, kwa hii Biblia katikati kabisa. Hii Biblia ile tunasomaga hii. Pale hivyo kuna ile New Testament na Old Testament. Katikati pale. Haya. Hapa hii hapa hivi hapa inasemaga aje hapa? Inasema hivi 23, ngoja inakutolea 23 39 kitabu cha Methali. Inasema hivyo. Wala tusome hapo. Ndio inasema hivyo. Hapo ni pazuri sana. Hapo ni katikati kabisa. Na tunaenda hapo katikati hapo. Katikati kabisa. Hata haijaandikwa vibaya. Wala tuone 23 39. Kitabu cha Methali 23 39. Methali. Nani asemaye? 23. Na kwa ni 29. Inasema ni nani apigaye yowe? Anasema hivi, ndio hapa anasema hivyo hapo katikati. Ni nani aliaye hoe?
Ni nani apigaye yoye? Nani anapiga mayowe? Ni nani aliaye ole? Nani aliaye ole? Ni nani mwenye ugomvi? Nani huwa anagombana? Ni nani mwenye mguno? Nani anaguna mbele ya watu? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Nani ako na jeraha zisizo na sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? Nani ana macho mekundu? Maliza. Ni wale wakao sana kwenye mvinyo. Wewe umetoka katika mvinyo. Leo katikati sasa. Mambo inaishia hapo. Mambo mazuri. Ndio hiyo. Sasa wewe angalia, mimi nataka ufanye hivi. Angalia. Mjomba, mimi nataka ufanye hivi. Mimi nataka kuanzia leo huo unakunywa supu, unakula unaenda pale kunatengenezwa supu, kuna kichwa pale, unakunywa supu, saa zingine unakunywa maziwa. Wacha na hizi vitu. Hivi vitu haisaidii. Hii kitu haisaidii. Unaona sasa? Hapana, si hizi vitu. Amesoma kitabu cha Methali 23:29. Haya, nenda soma nyumbani. Mimi niko na swali. Tumebakisha dakika ngapi hapo ndio tuangalie? Dakika 5. Dakika wewe ngoja mwalimu achana na huyo kwanza tumalizane na huyu. Huyu tumeshamalizana na yeye. Wewe usikuje kwa huyu sasa. Tena huyu ni kijana mzuri. Kwanza ni handsome boy. Mtu unaona wewe handsome boy. Ni kweli wao warembo wakikuona wanakimbia. Mambo safi. Haya. Wewe ni mwanaume wa kabisa. Lakini mimi nimechapa. Sema mimi ni mzee. Haya. Mimi naitwa Hassan. Unaitwa nani kaka? Tobias. Yeah. Swali gani baba ukitaka? Niko na swali moja. Je, mnaamini Biblia? Kuna maneno tunaamini hapo Biblia na kuna maneno mengine hatuamini. Kwa sababu ungeniuliza nini uamini na nini wakubali. Sasa ile siamini, nianze na ile nakubali ama ile naamini? Nianze na gani? Hapana, before uende kwa hiyo yenye unaamini. Mbona uamini Biblia na kuna pali pengine uamini? Si ndio hiyo sasa nakupa ansa yake. 1:25 Wakorintho wa kwanza. Hawezi akaamini kila kitu kwa sababu mjinga huamini kila neno. Ni maandiko anasema hivi. Hata kutolea tu. Hayo Saidi sio mjinga, hawezi kaamini kila neno. 1:25 mwalimu wangu. Nasemaje? Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu. Na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Unaamini Mungu ni mpumbavu? In any formula unaweza kuiweka. Unaweza amini Mungu ni mpumbavu? Hapana. Kwa hivyo unaona hata wewe uamini? Hata mimi siamini kama hiyo siamini. Nikupe ingine? 4:10 Yeremia. 4:10 Yeremia. Before usome hiyo. Acha kwanza. Wewe unaamini Biblia? Naamini Biblia. 100%. Yote. Ikisema kitu utakubali? Of course. Kabisa? Yes. Tuanze saa hii. Si kuanza. Acha kutafuta weakness pale utanisinda. Haya, lete hiyo yako. Lete yako. Bila hata kusoma Biblia. Si kuchomoa. Mimi siogopi. Mwache kutafuta neno pali pengine kwa Biblia pali unajua tu. Mimi sitafuti neno. Wewe lete yako ile umekuja naye, lete yako. Umekuja nayo. Sasa umekuja kufanya nini? Niko kwa swali. Sasa utakuja kweli hapa tunasoma vitabu. Huwezi kuja hapa uongee tu maneno matupu na usome ushahidi kwa vitabu. Wewe una ushahidi kwa vitabu? Of course. Haya, ile maneno utaongea uambie watu na utoe ushahidi. Haya. Sijakataa ushahidi nitasoma. Lakini sisi kama Christian tuko na heshima. Hata mimi siwezi ingia kwa Korani nianze kukutongoa na hii Korani. Nataka uniambie. Nataka uniambie hivi, sikiza. Ngoja kidogo. Nataka kwanza uniambie ili sio mlongo. Ngoja kidogo, ili sio mlongo. Ni kitu gani tumechongoa katika hii Biblia? Toa moja. Watu wote hii ni kamera, angalia. Hii ngoja kidogo. Hii ni kamera iko hapa. Nauliza hivi, ni kitu gani tumeongea vibaya kuhusu hii kitabu? Toa moja. Sijasema watu wanaona, hii ni runinga. Watu wanaona. Hii kama kuna kitu tumeongea vibaya, ili sio mrongo. Toa kitu moja ambacho tumeongea vibaya. Ndio tujue nani muongo katika sisi na wewe. Umetoa wapi kama hatujasema? Toa moja. Sasa kama mnaongea wawili mimi nisikie gani nani na nani. Toa sasa hiyo. Si tuende pole pole tusikilizane. Sawa. Before nitoe.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, tukutane kesho.